Amen. Tu piques un yeux encore. Alléluia. Bon, merci, fille, eh? Shalom. Tulianza nyuma nne na tulisema kwamba tutaendelea kwa na kipindi kama hiki kadri ambavyo Bwana tujalia, na kama ndipo serikali itaendelea kuturuhusu kukaa, lakini mimi nimeona vyema tuwe na vipindi viwili kwa wiki kutusaidia kutukumbusha kwamba tuna majira gani leo tunaishi. Amen. Na katika hali ya kutukumbusha, tunakusaidia sisi kuweka maisha yetu katika eneo la utayari fulani, ikiwa ni kwa utayari wa jambo jema au jambo ambalo sio jema, kwa sababu kila mmoja sasa hivi ana masikio yanayosikia na ana macho yanayoona yanayoenenda katika ulimwengu leo. Yanayofanyika leo duniani hayajawahi kufanyika kwa kiwango hiki tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Amen. Kumeshawahi kutokea majanga kama haya, lakini haijawahi kuwa katika viwango vilivyoweza kufikia hivi vya siku vya sasa. Kwenye wakati huu tunajua kwamba ulimwengu umepanuka sana kwa aina fulani ya maendeleo yaliyopitiliza, maendeleo makubwa ya kisayansi, ya kiteknolojia, ya mambo ya medicines and agricultures, na mambo ya kijeshi. Amen. Elimu imepanuka sana, na kwa upana huo ulimwengu umekuwa kijiji, ulimwengu umekuwa ni mdogo, na mwanadamu anaweza kupata habari kutoka katika eneo lolote la dunia kwa tukio lolote na kwa wakati bila kuchelewa. Kwa hiyo ulimwengu wa leo ni ulimwengu wa habari au information unaokuwa kwa haraka sana. Tumefika eneo la uwezo wa kupokea habari kwa njia ya vitu ambavyo hata kama kulikuwepo na nabii alisingeliweza kuvisema vitu vya leo. Namjua tu nabii mmoja anaitwa Daniel, alishawahi kusema siku za mwisho maarifa yataongezeka. Amen. Alafu unakuta tena neno lingine linazungumza kwenye unabii ambao utatokea wa wale manabii wawili watakaoweza kupiga ulimwengu. Alafu wale manabii watawawa pale Yerusalemu. Alafu ule unabii ukasema dunia nzima itawaona live kwa muda wa siku tatu. Kwa wale watu wa zamani wangeweza kumpiga mawe yule nabii kusema wewe haiwezekani dunia kitu kitendeke kona moja ya dunia alafu wote duniani tuone kwa muda wa siku tatu. Lakini aliyazungumza mambo yaliyofichwa sana yanayokuja kutokea kwenye kizazi hiki. Kwa hiyo dunia leo tunaweza tukaona kila kitu live, kila mtu akaona. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumefika kwenye eneo ambalo tuna uhakika wa asilimia kubwa sana tuko kwenye majira ya siku za mwisho. Amen. Na majira ya siku za mwisho si kwamba ndo yanaanza leo, yalianza siku ile Roho Mtakatifu alishuka pale Yerusalemu. Baada ya kanisa kuanza, siku ile Roho Mtakatifu anashuka ndo kanisa lilizaliwa. Siku ile Roho anashuka wakanena kwa lugha. Amen. Waliponena kwa lugha, kuna watu walisema hawa watu wamelewa bwana, hawa watu walevi hawa, mkunywa pombe zao za mchana mchana saizi. Petro akasimama akasema jamani, saizi bado mapema. Lakini mjue ya kwamba jambo hili ni lililonenwa na nabii Yoeli kusema itakuwa katika siku za mwisho nitamwaga roho wangu juu ya wote wenye mwili.
Kwa hiyo akalichukua andiko lilokuwa la unabii, akaliingiza kwenye agano jipya, akalionyesha limetimia. Akalimaanisha nabii Yoeli alisema itakuwa katika siku hizo asema Bwana. Na huko akasema alisema nabii itakuwa katika siku za mwisho. Kwa hiyo kaanzia kutokea pale siku ya Pentecoste, siku ya mwisho, tarehe yake ikaanza moja pale. Amen. Kwa hiyo tumeenda na hiyo tarehe muda zaidi ya miaka 2000 sasa. Bwana asifiwe. Sasa hapa tulipo leo tuko kwenye kilele, sio mwanzo wa siku za mwisho. Tuko sasa kwenye eneo la utimilifu wa unabii. Yale yaliyonenwa yanaenda kutimia kwa kasi sana kwenye kizazi hiki. Na sehemu kubwa ambayo ya mambo yanaenda kutimizwa ni yanahusika zaidi sana na karibia siku ya unyakuo. Kwenye hilo eneo lazima kuna vitu vitatokea vya haraka haraka. Kwenye kutimizwa kwa karibia kunyakuliwa, kulilazimika Israeli ambayo ilikuwa sio taifa iwe taifa, maana walitawanyika baada ya Yesu kusema hekalu litabomolewa. Amen. Na Waisraeli watawawa kwa upanga na wengi watatawanywa duniani. Na Yerusalemu utachukuliwa na wa mataifa. Hata wakati wa mataifa utakapotimia, yani majira mataifa watakaa pale mpaka siku yao ya mwisho itakapokuwa imetimia. Kwa hiyo Israeli ilikuwa haijawahi kunenwa kwenye maandiko baada ya utawanyiko uliowahi kutokea wa kwenda Babeli na kwenda Syria. Haujawahi kutokea tena unabii mwingine kwamba Israeli hekalo lao litabomolewa. Kwa hiyo wahubiri wa agano la kale walikomea hekalo litabomolewa afu litajengwa lingine. Kwa hiyo lilipojengwa lile la pili, Yesu ndo alikuja. Baada hilo hawakuwa na unabii mwingine wowote kwamba hekalo litabomolewa. Kwa hiyo Yesu akanyanyuka tena akasema hili litabomolewa, alafu Israeli watatawanyika. Kwa ilikawa ni jambo zito na lisilokuwa zuri kwa Israeli. Baada ya Yesu kupaa, miaka 40 baada hapo hekalu lilibomolewa, alafu Waisraeli wakavamiwa kijeshi, alafu wakatawanywa kwa mataifa yote. Kwa hiyo kukawa hakuna nchi inaitwa tena Israeli katika uso wa dunia. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Haleluya. Mwaka wa 70 AD. Lakini kuna unabii sasa wanasema majira ya mataifa itafika mwisho, utatimia. Kwa hiyo majira yakafika tena mwisho, Israeli wakawa taifa baada ya miaka 2000. Ile miaka ambayo sasa Israeli tangu anakuwa taifa likakuwa lile taifa, mwaka wa 67 wakaitoa Yerusalemu kwenye mikono ya Waarabu, wakaimiliki Yerusalemu mpaka leo. Kutokea hapo hakuna unabii mwingine umetimia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo zile jumbe za unabii zilizotimia kuhusu Israeli zilishafika kwenye Yerusalemu, wamesharudisha. Sasa kuna ujumbe gani baada ya Yerusalemu? Amen. Kwa hiyo kutokea Yerusalemu kuwa nchi tena, Israeli kuwa nchi na Yerusalemu, mwaka wa 67. Mimi nimezaliwa tayari mwaka wa 67. Bwana Yesu asifiwe. Mzee Matias alishazaliwa Israeli kabla hajawa nchi. Nafikiri mzee ana miaka 70 na ngapi sasa? 78. Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya mzee Matias. Kwa hiyo Israeli wanakuja kuwa nchi, mzee Matias amezaliwa. Amen. Na kutokea kuwa nchi mwaka 1948, ambapo sherehe mnaisikia Israeli wameisherekea kuanzia juzi na wataendelea kuisherekea pia sherehe hii kwa hii wiki nzima, ni sherehe ya nchi ya Israeli kuwa nchi. Bendera ikapandishwa na waziri mkuu wa kwanza anaitwa Ben Gurion, David Ben Gurion. Sasa kutokea mwaka 48
Mpaka leo tuna miaka 72 ya ile nchi. Amen. Hiyo miaka 72 ni miaka ya mtu mzima. Kizazi kitakuwa na miaka 70 au 80 kama kina nguvu. Chukua hilo neno kama kina nguvu. Amen. Sasa kwenye hilo eneo la 70 mpaka 80 Israeli akachukuliwa kwamba ndio kizazi. Kwa hiyo kuanzia 1948 mpaka leo Israeli ameshafikisha miaka 72. 72 yenyewe hii ina maana ameshavuka 70 tayari. Sasa anakwenda kwenye miaka kwenda 80 kama ana nguvu. Kwa hiyo ameanza miaka miwili ya kukimbilia sasa umri wa miaka 80 kama ana nguvu. Amen. Lile neno kama na nguvu ni neno lizito kidogo. Amen. Manake ukishafika miaka 70 umri wa kupigana, umri wa kuchacharika ndio unakoma pale. Afya inakuwa dhaifu, kwa hiyo unapambana na mambo nje ya uwezo wako. Kwa hiyo unapokuwa na wanao kusaidia utasurvive. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana utakuta wengi wanapata afya mbaya kwenye kuanzia miaka hiyo na wanakufa. Sasa kinachotokea, Bwana Yesu asifiwe, Israeli amekuwa taifa sasa 72. Yesu anasema kwa mtini jifunzeni, mwonapo ule mtini umechipua. Neno kuchipua, utakuta ile neno linatoka kwenye kitabu cha Warumi 11 pale ambapo Paulo anazungumzia kwamba ule mtu ulikatwa ambao ni Israeli na ukaanguka. Alafu ukatokea mzabibu mwitu ukapandikizwa kwenye lile shina. Kwa Israeli kama nchi hamna. Kanisa likatokea likapandikizwa kwenye ule mtu uliokatika. Amen. Lakini sasa utakapofika, Paulo anasema ule mtini tena, ile zabibu ambao ni halisi, utakapochipua tena, je, huu uliokuwa usio wa asili utakuwa wapi? Kwa hiyo unakuja sasa kipindi Israeli ameshachipua tangu mwaka 1948. Anaenda sasa hivi 72. 72 hii ameshaanza kuile ile miaka 10 ya kwenda 80. Amebakiza miaka 8. Amen. Hiyo miaka 8 ni ya mapambano. Sasa ataimaliza, ndio tunaanza kwenye eneo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Ataimaliza hiyo 8, na wakati huo kama hiyo 8 ipo ya kupambana sasa. Amen. Manake afya inakondeana, mambo yanakuwa magumu, huwezi kuchacharika, huwezi kupanda mlima, huwezi kupigana, huwezi kufanya hivi kama ulipokuwa na miaka 20 au 30 au 40. Sasa umeshakuwa mtu mzima, umeshazeeka. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anapoleta ile picha ya kizazi, anakupa na picha katika umri wa mwanadamu. Unamwangalia mwanadamu. Amen. Unagundua kweli uzee umeingia au ujana bado upo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa Israeli kijana ameshakuwa mtu mzima sasa na miaka 72. Maana yake nchi. Amen. Na kama basi atasurvive hiyo miaka 8, atapigana katika eneo lipi aweze kumudu kufika miaka 80? Naeleweka mpaka hapo, eh? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye huu mwaka wa 72, 71, 72 umeingia tayari. Maana yake giza limeshaanza kukaribia. Israeli for the first time ameingia si kwenye kupigana vita vya bunduki. Amen. Ameingia kupigana na vita vya coronavirus. Coronavirus imeshaingia duniani. Haimpigi Mwisraeli peke yake. Kwa nini simpige Mwisraeli peke yake? Kuna maandiko ya kwamba jambo hili litakapokuja kupata ulimwengu, litapata watu wote wakao juu ya uso wa nchi. Amen. Na linapokuja, linakuja kama mchezo mchezo tu, kama utani utani tu, lakini ndio inaenda kuwa kitu cha kuogopesha. Inaenda kuwa jambo la kufanya kila mtu akimbie kujificha.
Sasa hivi kila mmoja amekimbia kujificha. Kila mmoja duniani katika wale waliokuwa wanaupenda ulimwengu, sasa hivi wanakimbia, wote wanajificha. Nilinatisha kuanzia kaskazini mpaka kusini, mashariki mpaka magharibi, kila mmoja ana hofu. Leo utatukuta huko barabarani hatujazoea kuvaa puani mavitambaa, tunayavaa leo. Tujazoea kunawa mikono, tunanawa mikono. Kila dakika tunanawa. Nchi zingine hata kutoka nje hawaruhusiwi. Hawe ni nani? Wanaoruhusiwa kukaa tu eneo la nje wanaonekana ni wanaofanya kazi ya kutafuta na kuokoa wanaoathirika. Sasa hiyo hali imeshakuwa tisho na haijatokea bado jibu mpaka dakika hii. Jibu hakuna la dawa. Hakuna jibu. Na kama kinga pia bado. Na wanapozungumza wataalamu na wale wanaofanya utafiti, wanasema inawezekana ikachukua kipindi mpaka miezi sita. Na hiyo miezi sita wanazungumzia kuanzia mwezi wa tisa wa kumi kuendelea. Kwenye hicho kipindi mpaka ifike huko, mwanadamu ataishije? Mwanadamu atakula nini? Kwa mara ya kwanza nimewahi kuona nchi kubwa kama Amerika, watu wanaweka foleni ya chakula. Wanakwenda kuchukua boxi tu ya chakula. Anaendesha gari anaelekea eneo ambalo wametangaziwa muje mchukue chakula. Wanapewa boxi moja au mbili yenye kopo za nyanya, kopo ya maharage, kopo ya samaki na vitunguu na nini. Wanaekewa kwenye boxi na toilet paper. Anashukuru kwa kitu kidogo kama hicho, kama ka boxi. Anashukuru mpaka machozi yanamtoka. Amen. Nchi tajiri ya kiwango hicho anaenda nyumbani anashukuru amepata mlo wa vikopo vikopo vya vyakula. Haijawahi kutokea kufikia tajiri anaomba chakula sasa. Haijawahi kutokea. Afrika tulikuwa tunaomba chakula kila wakati. Sasa wenzetu leo hali imekuwa ngumu. Picha zingine ukiziangalia za video au television, hauamini ni binadamu wanazikwa au wanatupa mizoga ya kitu gani kwenye mashimo. Ni watu sasa hawazikwi tena na watu kwa heshima, wanazikwa kwa kusukumwa ndani ya mashimo na makatapila. Maana maiti ni nyingi na eneo la kulizikia sasa hakuna, hazitoshi. Sasa inachotokea ni nini? Dawa iko wapi? Wanaomba, watu wamefunga, watu wanalia dunia nzima. Mungu tusaidie. Haijawahi kutokea watu kufanya maombi katika historia kama sasa hivi. Ukienda nchi yoyote leo, utasikia watu wamepiga picha wako barabarani mpaka India. Nchi ya wasioona Mungu, vinyago vingi vinabudiwa. Lakini utaona watu wamepiga magoti barabarani, msururu wa maelfu ya watu wanaomba. Wanatubu huko Amerika ya Kusini. Watu hivyo hivyo makanisani hawaingii. Nimeona wengine wanahubiri wakihubiriwa ni washirika wako ndani ya gari, pastor yuko mbali, wao wamekaa ndani ya gari. Pigeni makofi, wanapiga hodi pi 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 pi, hawana makofi tena. Nimeona makanisa yale yanaitwa mega church makubwa, ina watu 1040 ndani, 1045, makanisa mazuri mazuri mno. Mpaka unaangalia mle ndani unasema, wow, I wish ningekuwa pastor wa kanisa kama hilo. Lakini leo unamwona mchungaji anaenda peke yake ndani hilo kanisa, na mwenye kamera anamchukua, anahubiri kama anahubiri watu wengi, lakini hakuna hata mmoja kwenye ibada. Kwaya iliyokuwa nzuri hakuna. Sadaka tukusanye hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Hali imebadilika kwa 100%. Ikiendelea hivi kwa muda mwezi mmoja, miezi miwili, chakula cha akiba kitaisha. Maana hakuna uzalishaji, hakuna kitu kinachoendelea. Watu sasa, sio korona itawaua, wataanza tena kufa na ugonjwa wa presha, wataanza kufa na magonjwa mengine kwa ajili ya hofu na njaa. Njaa. Kwa hiyo hali iliyo halisia sasa hivi. Amen.
Japo hata vyombo vya habari vingine havisemi ukweli, lakini ni ukweli kwamba dunia sahihi imebadilika. Haiko pale, dunia nzima haiko ilivyokuwa. Naangalia CNN wanaonyesha jinsi ambavyo ndege za abiria leo zimelala kwenye viwanja vya ndege, maelfu kwa maelfu ya ndege, makampuni makubwa makubwa makubwa. Ulikuwa ukikaa tu jioni saa moja nje ya nyumba yako, unaziona zinavyopita huko juu, zinawasha zile tatu, watu wanasafiri. Leo hawapiti, leo hamna anga leo lenye ndege za abiria. What is going on? Tunaanza kuona ukurasa mpya unazaliwa wa Biblia. Na huu ukurasa ninauona ni wa kumwamsha Mkristo, kumfanya aliyeamini atoke usingizini, asiishi kama alivyozoea kuishi. Kama alikuwa amezoea kuishi kwa kuona kwamba bado kuna wakati wa kuendelea kupiga maisha, aamke atoke kwenye huo usingizi. Mwisho unakaribia. Miaka 72 ya Israeli wameshapiga. Sasa kuna miaka 7 ya dhiki kuu. Na ukiangalia kitu kama hiki kinaenda kupeleka mahali kunaenda kuingia kwenye eneo la dhiki kuu. Na ile dhiki kuu japo itadumu kwa kitambo kidogo, kama miaka 3.5. Lakini hata kama dhiki kuu inakuja, leo ukiangalia dalili, Mkristo kama anaelewa, unamkuta bado haelewi. Hajui chochote. Yani anaweza akaishi maisha ya kiholela kabisa, akipuuzia kabisa mwenendo unaoonekana wa dunia. Nashukuru tu kwa neema ya pekee Tanzania, bado mnakana neema cha kukaa kanisani. Nina marafiki. Sijui kama wangapi wako Kenya, wako Kongo, wachungaji, lakini wanasema, "Pastor, afadhali ya nini mnaweza mkaenda mkaabudu? Sisi huku kwetu tumezuiliwa kanisa, tumefunga kabisa." Hiyo kwangu sio kitu cha kuniambia, ni kitu kidogo. Maana katika dunia angetokea mtu aseme mimi napiga umarufuku kanisa, hakuna mtu kuabudu kwenye kanisa, tungempiga mawe, tungemshambulia na tungemshinda, maana Wakristo tuko wengi. Lakini kaugonjwa haka kana kufanya kanisa, acha nikae nyumbani kweli. Haleluya. Haipo kwa sababu unataka kushindana. Wewe mwenyewe unarizika tu, wewe mwenyewe unakubali tu. Na una pesa na una watu wengi na una mamilioni. Ni askofu mkubwa, ni apostoli, ni nabii mkubwa, lakini hakuna namna unakubali. Hauwezi kwenda maandamano, tunataka kuandamana sisi, tuna haki ya Kikristo. Hamna hiyo tena. Yani naturally tumesha paralyzed, tuko chini. Sasa kanisa limehama kwenye mega church, linaenda kwenye familia. Likienda kwenye familia, sasa ndipo mahali panapoenda kwenye eneo la unyakuo. Bwana asifiwe sana. Kanisa sema amen. Sasa juzi niliongea kidogo katika Wathesalonike, hebu tuangalie pale. Kwani nimeongea tu dakika 25 zimeshaja haraka hivi? Bwana asifiwe. Wathesalonike wa pili, sura ya pili. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mimi nafurahi kwamba tunaenda vizuri. Tukianza mstari wa kwanza, lakini tulienda mpaka mstari wa 4 nafikiri. Basi ndugu, tunakusihi kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msistushwe kwa roho, wala kwa neno, wala kwa haraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Yaani manake Yesu alishanyakua kanisa, kwa hiyo tena hakuna cha kusema tunasubiri unyakuo. Hapa nasema msifadhaishwe hata kuiacha nia yenu ya kumpenda Kristo. Kwa
mtu yoyote atakaye kuja kwa kuwashtua, awe akiwa na roho wake fulani wa utambuzi, awe na maneno yake mazuri, awe na ushawishi mkubwa, awe akija tu hata na waraka wowote kuonyesha kwamba eti Yesu alisharudi, mtu asiwashtue kwenye hiyo. Mstari wa tatu anasema, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji hiyo siku Yesu kunyakua kanisa mpaka kwanza, anasema usipokuja kwanza ole ukengeufu. Ukengeufu tulisoma siku ile ni kuondoka katika eneo la imani. Anasema akafunuliwa yule mtu wa asi, yani watu lazima watayumba kwenye imani, mwisho ndio yule asi anaingia. Asi sio neno rahisi kulichambua, lakini wataalamu wengine wanasema mpinga Kristo. Amen. Kumaanisha mtu atakaye ugeuza ulimwengu, hasa kwa sisi ambao ni Wakristo, tukaacha kumwamini Yesu, tukamwona yeye na kumwamini. Amen. Huyo mtu mahali pengine anaitwa mwana wa uharibifu, maana yake ni mzaliwa, ni mzaliwa wa shetani kwa asilimia mia, mwana wa uharibifu. Biblia inasema mwivi haji au shetani haji ila kuharibu, to destroy. Kwa hiyo yeye ana asili kabisa yenye uwezo wa kishetani ndani yake kwa asilimia kubwa. Amen. Maana yake tuseme kwa lugha nyingine, huyu bwana amezaliwa na shetani. Sasa sisi ni wana wa Mungu, tumezaliwa na Mungu, yeye kazaliwa na ibilisi, mwana wa uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mtu mpaka afikie kutawala. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kanisa linaingia kwenye eneo la mpito, la kama nilotolea mfano wanafunzi wa Yesu akiwa na Yesu baharini, ghafla upepo kavuma, ghafla mawimbi, alafu wakaona wanaangamia. Walitikiswa tu kidogo lile eneo, wakaogopa. Walipoogopa wakasema, uone ya kwamba tunaangamia. Yani hawakumuona wamwambie Bwana, tunafurahi kwamba tuko na wewe hapa, hatutaangamia. Hawakusema hivyo. Amen. Hawakumwambia Bwana, tunaamini tuko na wewe, tutafuka ng'amu. Hawakusema, walisema tu, hauoni ya kwamba tunaangamia? Hiyo ni kuonyesha hali ya roho ya kutokuamini au ukengeufu. Mumeona mambo nimefanya huku nyuma, matendo makuu nimeonyesha, jinsi ambavyo nimeponya, nimefufua wafu, nimetakasa ukoma. Hapa tu kwenye hili tukio dogo mmeiacha imani. Ndio maana akawaambia, mbona hamna imani bado? Kwa nini nimekuwa waoga? Hamna imani bado? Hii ni kuonyesha tuko kwenye hilo eneo. Bahari, msukosuko wa bahari na mawimbi. Bahari picha nyingine ni watu, ni ulimwengu. Kwa hiyo ulimwengu unaingia kutikiswa, upepo unapita sahihi, unaitwa COVID-19, coronavirus. Umeanzia Wuhan huko, umetembea, sasa hivi umefika mpaka Afrika, umefika mpaka Tanzania. Kwa hiyo tunaanza kuona huo upepo. Yale mawimbi tulifikiri yanabaki China, tulifikiri yatabaki Ulaya, yatabaki Italy, sasa yameingia na kwetu. Tumefika mahali vyombo vya habari vya kwetu vya Tanzania navyo vinaongea kila wakati. Tunaanza kuwaza, kumbe hata na sisi mwanzo tulisema hiyo haimpati mtu mweusi. Haleluya. Oh, haleluya. Tukasikia kuna watu weusi wamepata. Kelele zikapungua. Basi akipata hafi, tukasikia ndo wanakufa sasa hivi Amerika watu weusi kwa asilimia kubwa kuliko weupe. Mara ghafla umefika huko Afrika nao umeanza kuwa. Tukafikiria oho. Sasa jamani, tufanye maombi. Tuombeni. Kwa hili Watanzania wameomba na mimi nimeomba, na shukuru Mungu niliomba. Amen.
Tukaomba, tukaomba, wengine mpaka leo wako kwenye maombi, wengine mpaka leo wanatubu wako milimani, wengine wanatabiri tarehe fulani itafika corona itaisha. Lakini hayo yote tukakuta huu ni mwezi wa 4, mwezi wa karibia wa 4 na au 5 kuanzia corona ilivyoanza mwezi Disemba. Haleluya. Sasa tunaanza kujiuliza, hata nabii mmoja alisema ikifika mwezi wa 3 tarehe 27 corona imekufa kabisa, haipo tena. Ghafla tarehe 27 ndani ya nchi yake corona iliingia. Tukapata tena nabii mwingine Tanzania, naye akatabiri haitakanyaga Tanzania, haitakanyaga. Ghafla yeye mwenyewe sasa hivi ananawa mikono na anavaa barakoa. Sasa sio kwa ubaya kutabiri, kusema maneno kama hayo sio mbaya, sema amen, amen. Kwa sababu kwa kwenye kinywa cha mtu kuna uzima na mauti. Kwa hiyo ni vizuri kusema kuliko kunyamaza. Sema amen, amen. Lakini sasa kinachotamkwa na wenye mafuta mazito ya wahubiri, alafu kile kitu hakikomi. Je, ni kwamba Mungu amekataa kujibu maombi? Je, ni kwamba Mungu amewapuuzia manabii wake? Je, ya kwamba Mungu amekaa mbali hataki kusikia? Hapana. Mungu anasikia. Mungu amejibu maombi. Lakini kama jambo hili haliko katika mfumo wa kuombewa na kuondoka, uko kwenye msimu wa kuzalisha jambo la kiunabii liende kuingia katika uso wa dunia, lazima hicho kitu kitatimia tu. Haleluya. Mupende musipende, yani hakutakuwa na jibu kwenye maombi yenu. Unanisikia? Ikiwa hivi, ikiwa mnielewe vizuri, sema amina, amina. Ikiwa nazungumza kama mtumishi wa Mungu ambaye na mimi nina maswali, ninajiuliza inakuwaje, ninatamani hii corona iishe leo, maana hata na mimi sasa ninavaa barakoa. Oh, haleluya. Yani hata sipendezi na uso wangu mzuri mweupe, mke wangu hauoni tena. Hii haina raha, haina. Yani sasa unaenda kumwombea mgonjwa na barakoa mdomoni, huyo mgonjwa atapona kweli? Mara ashakuangalia wewe mwenyewe ni muoga wa ugonjwa. Mungu atusaidie. Haleluya. Sijui kama nyie mnaona kitu gani. Sasa imefika mahali hata wale wanajiita sisi ni manabii, ni sawa, tabiri kwa jina la Bwana. Na mimi nafurahi tukitabiri, ina to stimulate sisi washirika kujua nabii amesema itatokea. Lakini kama bado lile jambo halisikii unabii, halisikii maombi, na ongezeko la wagonjwa linazidi kuongezeka, vifo vinazidi kuongezeka, na lockdown ndio inazidi kuwa mbaya zaidi, na chakula ndicho kinazidi kupungua, balala watu wawe na uwezo wa kupata chakula, watu wawe na uwezo wa kufanya kazi, hakuna tena. Na tunaomba na tunafunga na tunapiga maombi na tunafunga na tunatabiri, ninajiuliza swali, Mungu amekimbia? Ninamwona Yesu aliyelala kwenye sherti. Sema amina, amina. Lakini najua ataamka, ila atakapoamka sijui anaamkia lini. Aiambie bahari tulia na upepo nyamaza kimya, ili kuwe na shwari. Sasa likishaingia hilo eneo Yesu akainuka, ni siku gani? Ndo hapo na mimi natamani nifike nijue ni lini. Sema amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda mbele zaidi, sasa tunaona kwa kweli tumefunga. Mwambie mwenzako, hata na mimi nilifunga kama ulifunga. Lakini kama unaona bado hali inazidi, ndio maana nasema hivi, turudi tuanze kujiuliza na swali, kwani hili jambo Mungu ajui kwamba linaendelea kuongezeka, hata aliondoe lisitupate au lisiwapate wa Kristo au lisipate nchi yangu au lisipate dunia? Sasa Mungu kumbe naye anaona, Mungu naye anajua yanayoendelea. Mungu ni Mungu. Sema amen, amen. Isu inatokea hapa, kama jambo hili linaenda kuzalisha eneo fulani linaloitwa ukengeufu,
Amen. Kipimo cha imani kinaanza kwenye eneo hili. Eneo hilo linapokwenda kuingia kwenye uso wa dunia walio na imani katika Yesu Kristo. Amen. Sasa kwenye hilo eneo tutapata makundi mawili au matatu. Amen. Kuna wanao imani na watadumu. Amen. Nikisema kudumu, maana yake watamwona Yesu akija, lakini wamepita kwenye eneo gumu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni kundi la kunyakuliwa. Wana imani sio ya mchezo. Haleluya. Haleluya. Kundi la pili ni kundi la wenye imani hasa. Lakini katika eneo hili la kujaribiwa wanaweza wakaikana imani. Lakini kwa kuwa walishaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Amen. Hawa watu wataondolewa kabla wajaikana imani. Amen. Nikisema kuondolewa, maana yake wataona mauti. Mnielewe vizuri. Ili wapeleke kwenye eneo la ufufuo, kusubiri ufufuo wa parapanda utakapopigwa ya mwisho. Wale waliolala katika Kristo Yesu, amkeni, amkeni. Sasa hapo, kama ulikuwa umefia kisongo, oh haleluya, kwenye lile kaburi unachomoza pale pale, unavaa mwili mwingine wa kwenda kukutana na Yesu mawinguni. Hawa ni kundi namba 2. Kundi namba 3 ni wale ambao pia walio na imani na walikuwa na imani kweli, lakini wakagafilika hapa mbele, wakaiacha imani. Kabla ya mambo yote wakaiacha imani na wakapita kwenye dhiki kuu. Na wakaona, oh, tumeingia kwenye dhiki kuu na yule mnyama anaanza kupiga watu sasa chapa. Amen. Maana kanisa limeshanyakuliwa. Sasa mnyama anapiga watu chapa, atasema mimi nakataa. Sikubali hiyo chanjo, sikubali hiyo chapa. Anapokataa anaingia sasa kupata dhiki kwa kupitia mapigo yatakayopiga dunia. Akistahimili huyo naye, Yesu atakaporudi mara ya pili akakanyaga udongo wa dunia hii. Maana hii atakayokuja ya sasa hakanyagi udongo. Hiyo atakayefuata ya pili anakuja kwa ajili ya Israeli. Kwa wale wote waliokuwa na ile alama ya ule mnyama, wao watatupwa jehanamu. Wale wengine waliokataa alama ya ule mnyama wataokolewa kwa damu yao. Kwa hao sasa watanusurika. Yesu akija duniani, watabaki duniani na Yesu atawaokoa, wataanza upya tena maisha pamoja na taifa la Israeli ambalo Yesu atashuka pale kwa ajili ya kuliokoa lile taifa. Amen. Sasa hapa ninapoongea na wewe, naongea na wewe bado niko nje ya dhiki kuu. Amen. Naongea na wewe bado niko kwenye eneo tunaelekea kwa mwanamke mwenye utungu wa kuzaa. Maana hakika hawataokolewa wale ambao hawajamwamini Yesu. Lakini wale walio karibu na kumwamini na wale waamini Yesu wako kwenye eneo sasa la kupata kuona maumivu. Mwanamke anasema, mume wangu nisaidie, nasikia maumivu makali, nipeleke hospitali. Anapeleka hospitali, daktari anasema ah, bado kidogo, rudi nyumbani. Lakini ana maumivu makali. Anarudi, anavumilia. Anatoka tena, maumivu yanaanza, anakimbizwa tena hospitali. Dalili zinaanza kujifungua, anaambia, hebu basi kama anasikia maumivu sana, tumpe kitanda alale, alafu tumwangalie. Sasa pale katika kuangaliwa, anakazaniwa kuangaliwa. Kwani miezi 9 imetimia? Imeshafika miezi 9? Ndio, daktari amefika, imeshamaliza miezi 9 ya kujifungua. Hii ni wiki moja baada ya miezi 9. Aiyaya, imeshapita miezi 9. Basi tumpe dawa za kumongezea uchungu ili ajifungue. Anaongezewa uchungu na hajifungui. Siku moja mke wangu akanipigia simu akaniambia, "Uje na chai ya rangi." Mimi sikujuaga chai ya rangi inasaidia kwa mama. Tena isiyokuwa na sukari. Unakunywaje? Unaongezewa.
chai ya rangi isiyokuwa na sukari. Leo tumeshaanza kuanza kakauchungu, tunajifukiza, inaitwa nyundo, inaitwa nyundo kujifukiza. Inaitwa nini kujifukiza? Nyundo au nyundo? Wanasema tujifukize. Hii ni kusema uchungu unakaribia, unaanza anza. Ndugu zangu, kama itafika hivyo, tukiendelea, mimi sijui kinaendelea hapo mbele. Yaani najaribu kufikiria, je, mwezi mmoja ujao, je, miezi miwili ijayo, kama ili janga halijaondoka, kitu gani kitakachokuwa kikubwa tena ambacho kitakupelekea? Je, utarudi sokoni pale kwenye sikukuu zetu? Unatandaza nyanya zako pale, unauza, utampata mteja? Na hata kama serikali bado haijafanya lockdown, je, kuna mtu atakuja pale sokoni? Au wewe utathubutu kuchukua viazi uvipeleke sokoni kuviuza, wakati unajua hakuna mtu katikati ya mji anayetembea tena, kila mmoja anamwogopa mwenzake? Ina maana sasa kanisa linabidi sasa lijiweke katika eneo hili. Je, hapo mbele litakuwaje? Haleluya. Ufunuo wa Yohana, sina maana mbaya, lakini Ufunuo wa Yohana sizungumzi kwa kukutisha. Haleluya. Lakini najifunza. Amen. Najifunza. Natamani mbingu niingie na wewe uingie. Sema amen, amen. Haleluya. Mstari wa 10. Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 10 anasema hivi: kwa kuwa umelishika neno langu la subira yangu. Amen. Nalipenda ile neno. Umelishika neno langu, neno la subira yangu. Yaani umekaa katika imani. Haleluya. Hata katika eneo la kuvumilia mambo fulani. Sema amina, amina. Nami nitakulinda, napenda hapo. Nami nitakulinda. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Napenda hapo. Anasema utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Pata hiyo maana picha. Anasema hivi, nitakulinda. Hiyo safi. Koma. Sentensi inayofuata, utoke katika saa ya kujaribiwa, ya kuharibiwa. Utoke katika saa ya kuharibiwa. Kiswahili sio inasema hivyo. Ndivyo Biblia zingine. Biblia yenu inasemaje? Rafael. Kuharibiwa. Kuharibiwa. Jamani, tuangalie maandiko hapo. Utoke katika saa ya nini? Sasa hivi Yohana 10 mwivi haja ila kuharibu, sasa hivi yupo hapa duniani. Twende vizuri. Biblia inasema mwana wa Adamu atakapokuja, atakuja siku na saa mtu asiyodhani. Tunaelewana hiyo? Sema amen, amen. Na siku ile atakapokuja, atakuja kama mwivi. Oh. Ajavyo usiku. Hebu sema na mimi usiku. Hebu sema tena usiku. Sasa kama mwivi huja usiku, maana yake mwivi haji, anakuja lini? Usiku. Haleluya. Lugha inaeleweka eh? Sema amina, amina. Mwivi haji, Yohana 10:10 inasema hivyo, mwivi haji ila mwivi haji ila afanye nini? Aribu, achinje na kuua. In another word anasema is come to steal, kuiba, kuchinja na kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Kiingereza anasema to steal and destroy and to kill. Sasa anapokuja kuiba, kuchinja na kuua, nikiangalia sahihi majira haya, naona picha ya muuaji. Naona picha ya nani? Muuaji. Namuona mwivi anaua. Haleluya. Sio Mungu anaua huku nje. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, tena wawe nao tele. Kwa hiyo kinachoendelea kuua sio Mungu anaua.
Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele. Wala Mungu hakumtoa mwana aje ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Sema amen. Kwa hiyo huu wakati huu ninaona ni wakati, naona wa mwizi anapita duniani sasa hivi hadharani kabisa, hajali umesoma, hajali wewe ni tajiri, hajali wewe ni mwanasiasa mkubwa, hajali wewe ni mwanajeshi, hajali wewe ni polisi, hajali wewe ni dokta, hajali wewe ni mzee, hajali, hakuangalii sura. Akipita yeye, kazi yake ni kuharibu uchumi na kuua, kuiba. Unaona hiyo picha? Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Lakini kuna kaneno kazuri anachoniambia Mungu hapa, mimi nami nitakulinda. Sasa neno kunilinda ni kuniokoa labda. Sema amen, amen. Ni kunifunika na ulinzi fulani. Kama kaka corona kanakuja kapitia nyumba yako, kuna mkono wa nguvu za Mungu utakaa kaji yako, haitakugusa. Yule mwivi hata niweza. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna huo ulinzi, basi natamani uanze kukaji yako kuanzia sasa katika jina la Yesu. Kama kuna kulindwa, naomba basi neema hii ikaanze juu yako na nyumba yako kabla ya hiyo saa ya kujaribiwa itakayokwenda kuharibu watu na kujaribu wote wakao juu ya dunia. Basi neema ya Mungu ikae juu ya wewe na nyumba yako na watoto wako katika jina la Yesu. Sema amen. Hallelujah. Naona kitu hapa kinanipa imani. Amen. Kinanipa nguvu. Anasema umelishika neno langu na subira yangu. Iko hivi, mwenye kushika neno huyu ndiye analindwa. Asiye na neno hana namna Mungu wa kumsaidia. Hukulikana jina lake, hukuniacha, hukushikamana na wao, bali umetunza, umekaa kwenye sheria yangu na umeshika imani, umelitunza neno langu. Anasema nitakulinda. Naomba Mungu akusaidie kwenye hiki kipindi ndugu zangu. Hallelujah. Changamoto ni kubwa huko nje. Changamoto ni kubwa sana. Kubwa mno. Sa nyingine mpaka unafikiria maneno Yesu aliyosema kipindi kile cha nyuma, akasema heri ya wale ambao hawatanyonyesha wala wenye mimba. Maana wengine watapiga kelele za maumivu, si kwamba yeye tu pekee, lakini atangalia familia yake. Ole wa wanyonyeshao na wenye mimba katika siku hizo. Ombeni siku hiyo isije kawakuta. Inaweza kawa sasa kuna mahali ambapo maumivu yale yataongezewa ya mtoto, yataongezewa ya mtoto wako, yataongezewa ya nani. Paka mimi sikuwa na amani nikijua corona imeshaingia Tanzania. Sikupata raha hata kidogo. Hata kidogo. Na nimeomba siku moja, nilikemea mpaka shetani, nikatangaza nimemaliza. Lakini kesho nasikia kwenye vyombo vya habari corona imeongezeka. Sasa je, utatunza imani? Na kwenye kuitunza ni imani ambayo Paulo anasema vita nimevipiga, imani nimeilinda. Je, kweli utaweza kuilinda imani wakati wa kujaribiwa? Na mimi naona hapa eneo linalosema juu ya ulimwengu. Neno kwa ulimwengu anasema hivi, katika saa utoke katika saa ya kuharibiwa. Unaona hiyo lugha nyingine, utoke katika ile saa. Hii neno kutoka ni neno zito lingine. Utoke katika ile saa ya kujaribiwa iliyo tayari kujia ulimwengu wote, kuwajaribu wakao juu ya nchi. Mungu atusaidie. Sema amen, amen. Kuna kutoka kwa aina hizi mbili. Sema amen, amen. Kutoka kwa jinsi ya kifo. Hallelujah. Ufe ukiwa na imani, kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Kwa hiyo kifo cha mwenye haki ni kizuri,
Usikiogope kifo tena. Sema amen, amen. Nasema usikiogope kifo. Hata kama kitatokea usiku wa leo, lakini kikukute huko kwenye imani. Heri ya hiyo saa ya kama kifo itanikuta, lakini niko na Kristo, ninapokelewa mara moja. Lakini isije kukukuta umeiacha imani kwenye ukengeufu. Hili ni eneo la kujaribiwa, eneo la kuja kuangalia kuna aliyeamini, kuna mwenye subira. Hallelujah. Ninaona maeneo mawili ya kutoka katika eneo la kuharibiwa. Eneo linaloleta uharibifu, ibilisi anapita kuua, anapita kuchinja, anapita kuiba. Sasa hapo nisije nikaondoka duniani nimeiacha imani, nimekengeuka. Roho wa Mungu nisaidie, sitakengeuka kwa jina la Yesu. Najiona nilinda, lakini kama nitakuwa dhaifu, Bwana ni vema unichukue. Hallelujah. Bwana niko tayari. Woo! Mana nitaenda kukaa pamoja na Bwana milele. Hilo ndilo tumaini tulionalo. Mtu asikwambie kifo ni kibaya, ikiwa Paulo anakwambia, ikiwa ni kuishi ni kuhubiri, kama ni kufa naenda kukaa pamoja na Bwana. Kwa hiyo sio jambo la kumtisha mtu aliyemwamini Yesu. Leo hofu ya kifo imetisha Wakristo kuliko kawaida. I don't mind. Kifo kiko wapi nguvu zako? Uko wapi uchungu wako ya mauti? Kwa hiyo umeharibiwa katika kaburi la Yesu. Mimi najua ufufuo upo. Pigia Yesu makofi. Siogopi chochote. Mwanadamu usiogope. Unayenisikia usiogope. Yesu bado kaburi lake ni kielelezo. Kuna ufufuo. Kama tusingekuwa na hilo kaburi, tungejua hakuna ufufuo. Ufufuo upo na mbingu ipo. Maana Yesu alipaa, akasema ninaenda kuandalia makao. Kwa hiyo usiogope. Sema amen. Amen. Piga kelele, sema siogopi. Ninalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Haleluya. Ninaongea na Wakristo walio imara hapa. Haleluya. Ni kwa sababu tu tuna mengi ya kuzungumza, muda utoshi. Lakini nasema hivi, liwalo na liwe, shetani utishi mtu yoyote hapa, corona utishi mtu yoyote hapa. Tunachojua hivi, tuna yule aliyetufilia, na anasema mimi nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Hawezi akaniacha, hawezi akanipungukia. Ninajua hata kama sina pesa, lakini yeye Bwana bado ni ngome yangu, ni wokovu wangu. Sitaogopa chochote, yeye ndiye tegemeo langu. Piga kelele, sema amen. Huu sio wakati wa kuvunjika moyo, si wakati wa kukata tamaa. Huu ni wakati wa kusema amkeni, changamkeni, mwana wenu yu karibu, yuko mlangoni. Amkeni bibi harusi, saa imefika, bwana harusi anakuja kulichukua kanisa lake. Hii ni saa sio ya kuogopa. Wakati naenda Marekani na mtoto wangu Fredi akiwa na miaka 4, toto alikuwa ananiambia, "Daddy, mimi nataka niende kwa baba." Nikamwambia, "Mwanangu, sina tiketi ya kukupa ya ndege. Sina pesa." Akaniambia, "Wewe unafundisha watu imani kwamba Mungu atakupa. Mimi nakwambia naenda kumuona babu, unaniambiaje una hela?" Naambia, "Ni kweli sina hela." Nikamuuliza, "Kama wewe unaamini, omba upate tiketi yako. Mimi nayo ya kwangu." Ana miaka 4. Usiku wa maombi usiku, tunaomba, akasema, "Mungu, ninaamini umenipa pesa ya tiketi ya ndege." Haikuisha muda, siku ya inayofuata nikaletiwa biashara, nikapata pesa. Nikamwambia, "Mzee, pesa imepatikana." Akaniambia, "Si nikwambia Mungu atanipa?" Siku tunapanda ndege, mimi niko bado, ndege imeshuka, abiria wanateremka, kasha teremka, mtoto amekimbia anaenda kupanda ndege, anatamani afike Amerika. Ham! Ndege inashuka saa ngapi? Ndege inakuja saa ngapi baba? Anambia, "Bado mpaka saa 2. Inakuja saa ngapi?" "Baba inakuja." "Inakuja
kila saa nauliza ile hamu, ile hali ya kutamani. Na mimi nataka nikuambie hivi, usiogope. Yesu anapokuja wewe usihofu. Tamani kusikia parapanda ni sandapi, parapanda ni alia lini, kwani lini wafu wanafufuliwa. Na mimi natamani wale walio ndugu zangu walio mwamini Yesu nikutane na wao mawinguni. Haleluya! Kanisa sema amen. Mwanamume anamshangaa katoto kadogo miaka 4 kana kimbilia kwenye ndege peke yake. Mama anafikiri anakumbuka kalipanda ngazi, hakaogopi ndege likubwa. Sijawahi kuona likubwa hilo, ni ndege 747 ndo kubwa yenye gorofa. Anapanda mbio, namwambia wewe subiri. Anasema hamna, anaenda kama wewe unachelewa kushauri yako, mimi sitaki ndege niache. Nikasema imani ndo hiyo. Na mimi nataka usiogope. Sema amen, amen. Kama kuna saa ambayo Mungu anasema nitawalinda, amen, natamani ulindwe. Sema amen, amen. Lakini kama kuna ulimwengu unaenda kujaribiwa, na wewe utakwenda kushindwa kujaribiwa, na ili jaribu litakushinda, yeye bado anasema hivi, aliyenipa Baba hakuna wa kuninyang'anya. Kama liwavyo na iwe, shetani niko kwenye mikono ya Yesu, uwezi nitoa mikono ni mwake. Amenishika kisawasawa kwenye mikono yake, ameniandika, amenieka jina langu kwenye kitabu cha uzima. Uwezi shetani futa jina langu pale, wewe na korona yako hauwezi ondoa jina langu pale kwenye kitabu cha mbingu kilichoandika watakatifu. Sema nina ndugu zangu, niko na raha sana. Nina huzuni hii, sina uwezo wa kuhubiria watu wengi wanione, wasikie ujumbe. Lakini natumia kwenye YouTube. Ninawaomba wanaonisikia kwenye YouTube washare na wengine. Wasisikilize peke yao, maana saa imefika. Mchana umeendelea sana, nao sasa giza limeingia. Mwivi haji ila aibe na kuchinja. Lakini mimi nalikuja ili tuwe na uzima. Ninaliona hilo neno kisha niwe nao tele katika siku ile ya mbingu tutakaponyakuliwa. Sema amen, amen. Kwa hiyo kwenye saa ya kujaribiwa na kuharibiwa, mharibifu anapita, all right, ninalindwa. Sema amen, amen. Lakini kama kuna jaribu litanishinda, bado anasema nitakutoa katika huo wakati. Na nikisubiri, kama kuna mwenye imani, haleluya, anayevuka kwenye hilo eneo, mimi najua dhiki kuu hatutaingia, hatutaonja dhiki kuu, kwa maana mapigo ya Mungu. Hapa ni pale penye uchungu wa mwanamke kuzaa, na lile eneo akishazaa, basi ile furaha ni kubwa kuliko uchungu. Manake Yesu ameshachukua kanisa, ndio pale mwanamke amezaa. Lile eneo lina furaha mpaka tunasahau tulikuwa huko Kisongo, tulikuwa Tanzania, tulikuwa duniani, tulikuwa tuna mateso. Tunasahau mambo haya yote. Pigia Yesu makofi mazuri. Maeneo hayo, muda nao umekimbia. Maeneo hayo yapo mengi ya kuangalia. Nataka niangalie kwenye andiko moja lingine tu la Danieli sura 12. Daniel sura ya 12, nianze mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kanisa tuko pamoja. Biblia inasema hivi. Wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako. Na kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake haukuwapo tangu ilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa. Sema amen. Sema nitaokolewa. Sema nitaokolewa. Anasema na wakati huo huo watu wako, wakati huo hiyo tabu, wakati huo huo watu wako wataokolewa. Naweza nikasema watanyakuliwa. Sema amen. Kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Pigie Yesu makofi mazuri kabisa.
kama ili jambo litatupelekea kwenda kwenye unabii huu, tutaokolewa. Sema amen, amen. Hatutaingia kwenye eneo la kuingia kwenye taabu. Hapa anasema taabu mfano wake haukuwapo tangu lipoanza kuwapo taifa hata wakati huo. Hatutafika taabu. Sema amen, amen. Hallelujah. Sema amen. Sema pamoja na mimi, sitafikia huko. Nafikiri mimi na wewe tumeelewana sasa. Wenye imani tuko hapa. Kama una imani sema sitafikia pabaya. Twende tuangalie Yeremia. Yeremia 30. Namaliza, najaribu sasa kutoa maandiko. Amen. Yeremia 30. Yeremia 30. Yaani haya mambo ni matamu kama tukieza kuyapokea. Mstari wa saba anasema hivi. Yeremia 30 mstari wa saba. Ole, maana siku ile ni kuu. Hata hapana atakayefanana, hapana inayofanana nayo. Maana ni wakati wa taabu yake Yakobo, lakini ataokolewa nayo. Sasa hapa sio wewe. Yakobo maana yake Israeli. Sema amina, amina. Anatamkiwa hivi kwa sababu hakumkubali Kristo. Amen. Inchi kama taifa la Israeli, unyakuo hawataupata. Kanisa likinyakuliwa, inchi kama taifa linabaki. Lakini kwa kuwa wanalo agano na Mungu la milele. Amen. Hii majira ya miaka 80, hii miaka ambayo watapitia sasa Israel kwenye dhiki, Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu alisema kizazi hiki hakitapita hata yote yatimie. Mbingu zitapita lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Anasema hao Israel katika siku hiyo iliyo ya taabu, wao watakapokuwa wakipitishwa hapo, watapita kwa mbinde. Lakini nia nzuri ya Mungu ni hii. Amen. Ni kwamba watalazimu kwenye mapigo haya dunia wamtake kumpata Yesu. Kwa hiyo watamtafuta waliomchoma mkuki, watamlilia na kumombolezea, kisha atashuka Yesu baada ya ile dhiki kuu. Sema amen, amen. Na atakaposhuka sasa ndipo atakapomharibu mpinga Kristo na yule mnyama. Leo nimemsikiliza Bill Gates asubuhi anaojiwa na CNN kama muda wa lisali zima. Alikuwa yule mtangazaji wa CNN bwana anaitwa Jonathan, anaitwa nani? Kupa nani? Alafu na Gupta ambaye ni doctor wa CNN, wanamoji mara nyingi kwenye mambo ya udaktari. Wakawa na moji Bill Gates. Bill Gates anaongea kwa uhakika, with the confidence, kwamba hii hali ni mbaya na changamoto ni kubwa na hakuna dawa na hakuna kinga, kuna chanjo, lakini yeye ameshatengeneza chanjo. Kama watu watahitaji serikali za dunia, basi watawasaidia watu. Na akasema hiyo chanjo lazima iwe na identification ya mtu, lazima iwe na utambulisho wa mtu. Kwa hiyo unapokwenda kuipokea, kuna habari zako zote zinaingizwa mle ndani, alafu kila ulichokuwa nacho kilichoko nyumbani, una watoto, una ndoa, una kazi, una shamba, una nini, kinaingizwa ndani ya hiyo chanjo, alafu ile corona haitakuangamiza. Sasa ukiona mwelekeo wa korona unapoenda, unaenda kwenye, kama wakikosa chanjo itabidi tumuombe Bill Gates. Ndio dunia inaenda huko. Kuliko watu wapukutike, watu wafe, watu wakose makaburi, watu watupe barabarani. Nimeona nchi moja huko Amerika ya Kusini, mtu anabeba jeneza lake, analiangalia hivi, hana uwezo kumzika marehemu wake, amemwangalia ni mama yake, amezika baba yake, amebaki peke yake na anachimba kaburi.
Mtu wa namna hiyo akimwambia kuna chanjo na chakula utapewa na kazi utapata na utaishi vizuri, atasema salvation, wokovu umekuja. Atasema tumepata wokovu. Chanjo kitu gani? Mimi na shida chakula. Na wakati huo huo ukiangalia ile chanjo inakuwa kwenye eneo la kukamata brain ya mtu. Nimeona watu ambao wamelikiwa testi ya hizo chanjo, sasa wanaweza wakamuandaa, nenda kule, njoo hapa. Ye mwenyewe hana tena matakwa yake mwenyewe. Kwa hiyo watakuambia tukane Mungu, anakuwekea tu kama unavyoingiza program fulani kwenye nani yako, alafu unaicommand iongee, au inaongea. Simtaki Mungu, kuna cha Mungu, hamna cha Yesu hapa. Wewe ndio ulikuwa unaimbisha pambio, wewe ndio ulikuwa pastor, leo unasema kuna Mungu. Alafu wote mtapiga tu kelele, fulani ndio Mungu, fulani ndio Mungu, fulani ndio Mungu, dunia nzima. Tunaenda huko nini? Alafu mwenye hiyo chanjo haogopi. Anasema tumeiandaa, na hii ni swala tulilianza miaka mingi. Tumeongea na marais wa dunia, tumeongea na hawa na hawa, lakini hawakuwa na maandalizi, wasingelikufa watu wao wengi hivi, lakini kwa sababu wamekuwa wamedharau, sasa angalia ile tatizo limekuwa kubwa, inabidi sasa wage. CNN leo. Nyumbani mke wangu alikuwa ananiangalia nasikiliza pale. Muda mrefu ni sali zima. Tunaenda wapi hapa? Akili inakataa. Hivi kweli mwisho wa dunia unakaribia hivi? Hivi ni kweli? Unakuwa kama unaamini amini au uamini amini. Hivi ni kweli? Maandiko yanatimia machoni pangu. Hivi tu. Ile hautaweza kuuza wala kununua mpaka umekuwa na chapa au muhuri wa jina la yule mnyama. Au hesabu ya jina lake. Biblia inasema watu wa kila kabila na lugha na taifa watamwangukia yule mtu, watamwabudu. Inawezekana. Ngoja nikwambie, inawezekana. Kwa namna ambavyo nimeangalia hiyo chanjo itakavyokwenda kufanya kazi, inawezekana watu wakamwabudu. Kabisa. Ngoja niwaambie tu ukweli. Mtu anayekupa chakula ndugu yangu, wakati wa njaa unamheshimu. Mtu asikudanganye. Tuondoke tu kwenye Biblia, tuangalie tu wangapi unawafahamu wameajiriwa kazi, akiambiwa tu unakufukuza kazi huo usiku halali, au akipewa barua tu unafukuzwa kazi huo usiku kesho. Huyo mtu atakuja kanisani ataomba lawaro barua inasema unafukuzwa kazi. Kama kazi ilikuwa ni sehemu ya maisha yake na uungu wake huko kwenye mapato anayapata, siku akiyakosa yale mapato uchanganyikiwa. Na ndio maana Yesu alisema haiwezekani kuwatumikia mabwana wawili, maana lazima utampenda huyu kumliko huyu. Huwezi kumtumikia Mungu na mali, ambaye Yesu akamwita mammon, mungu wa dunia hii. Sasa yule atakapokuja, anakuja kwenye ile jaribu la Yesu, kama wewe kweli ni mwana wa Mungu, fanya mawe haya kuwa mkate. Ndo hapo utakapoona mawe utayatamani kuyalamba, na njaa ulionayo utayaombea kwa jina la Yesu, badilika kwa mkate. Haya badiliki, alafu yule jamaa anaweza kukugeuzia mawe yawe mkate, utamwabudu. Sasa hiyo tahadhari, tuko kwenye eneo la kushinda, kwa sababu tunaye naye tulinda, hatutaingia kwenye hiyo sehemu kujaribiwa. Piga kelele, sema amen. Maana Yesu alijaribiwa kwenye hiyo eneo la njaa, sisi hatutajaribiwa hapo, nasi tumeenda kwenye hilo eneo tuwashindi na zaidi ya kushinda. Hebu tusimame tumshukuru Mungu pale ulipo. Ukitoka nje kama una barakoa yako, tafadhali vaa, msiongee bila kuwa na barakoa yako. Hii ni njaa, hii ni sababu ya kutii sheria, pia tujilinde na umlinde na mwingine. Hebu sema pamoja na mimi: Bwana Yesu, ninakuamini, ninakupenda, nitasimama katika imani hata katika majira yoyote yatakayotokea duniani kwa ajili ya kujaribu dunia. Ninakuamini Yesu. Asante kwa kuniokoa. Asante kwa kunisamehe mimi na nyumba yangu. Nitakutumikia
hata kama ni majira ya saa 12, na wengine wameajiriwa kuanzia asubuhi, lakini kwa dakika zo hizi za mwisho niko tayari kukutumikia. Ninajua nitalipwa thawabu yangu katika jina lako Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.